Wasalimu tena ninyi nyote mnaotufuata katika jina la Yesu Kristo. Tukitangulia kusema Bwana Mungu awabariki ninyi mnaofuata mafundisho ya kanisa la Yesu Kristo. Mimi ni mhubiri wa habari njema wa kanisa la Yesu Kristo Goma. Naitwa kwa jina la Kakuru Melchior, na leo tumekuja na mada nyingine mpya ambayo inatuelekeza kuhusu kufanya ishara. Watu wengi wa mji wamepotea kwa ajili ya jambo la kufanya ishara. Wanapoona maishara mengi yanatendeka, watu wanafanya mambo yasiyofaa. Wengine wanadhani kwamba ni kweli ya neno la Mungu, lakini acha tuzungumzie neno hili, kufanya ishara. Tutaanza na kitabu hiki cha Yohane 17 aya ya 17. Hapa ni Injili ya Yohane 17 aya 17, anasema, uwatakase kwa kweli, neno lako ni kweli. Amina. Tutaomba. Asante Bwana na Mungu wetu mwema, kwa kuwa umetulinda, umetuwezesha kufika tena kwa muda huu. Sifa na shukrani zako zikurudilie. Tunakulilia Bwana, wewe mwenyewe uongoze neno hili, wapatie wote wanaosikia kuelewa maana ya neno, nasi Roho wako aweze kutuangazia kweli ya neno hili. Ni mjina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Mwandishi aliandika akasema kwamba haya ni wakati Yesu alikuwa akiomba. Wakati alikuwa akiomba akasema kwamba Mungu awatakase kwa kweli, na neno la Mungu ndilo kweli. Acha niwaambie kwamba wakati yote mnapotembea, tutumikishe sana neno la Mungu, usiende kinyume cha neno la Mungu. Twende basi tuone ni ishara gani iliyotendeka katika kitabu cha Kutoka 14. Kitabu cha Kutoka 14 aya yake ya 21. Kutoka 14 aya yake ya 21. Hapo kuna mambo ambayo yanatuonesha ishara zilizotendeka. 14:21 kitabu cha Isaya. Hapa nazungumza na kusema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaendesha bahari kwa upepo wa mashariki wa nguvu usiku mzima. Akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakatengwa. Wana wa Israeli wakakwenda kati ya bahari juu ya nchi kavu, maji yakakuwa ukuta kwao kwa mkono wao wa kuume na kwa kushoto. Amina. Hii ni ishara ambayo Musa alifanya. Musa alifanya ishara hii, akatenga maji. Hii ilikuwa ni ishara ya kutenga maji ambayo ilifanyika mbele ya macho ya Waisraeli, mbele ya macho ya Farao, mbele ya macho ya majeshi yake. Ikawa ni ishara ya kwanza ambayo ilifanyika. Ishara nyingine ni katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 19. Wafalme wa kwanza 19 aya yake ya kwanza. Wafalme wa kwanza 19 mstari wake wa kwanza. Hapo nako kuna ishara nyingine iliyofanyika. Twende, nasema, basi Ahaba akamwambia Yezebeli yote Eliya aliyofanya, na maana alivyoua manabii kwa upanga. Kisha Yezebeli akatuma wajumbe kwa Eliya kumwambia, miungu inifanyie mimi hivi kama nisipofanya uzima wako kesho saa hii kuwa mfano wa uzima wa mmoja wao. Hapa ni wakati Eliya anakimbia Yezebeli. Ukisoma mzuri kwamba ishara aliyofanya hapa ni wakati Eliya alipoambia Yezebeli kwamba hawezi tena kuabudu miungu, na wakati atakapoabudu miungu, ishara iliyofanyika ni kwamba moto ulishuka mbinguni ukalamba madhabahu. Hiyo nayo ilikuwa ni ishara, maana ilikuwa mbele ya watu wote waliofuata na mbele ya watu wote waliokuwa mahali pale, waliokuwa wakifuata
hiyo mahubiri ya wakati ule, watu walikuwa wamekuwa na wakati wa kuomba Mungu asiyejulikana. Maana Yezebeli alikuwa na mungu wake na mume wake Ahaba alikuwa na mungu wake, lakini Eliya aliwahubiri Mungu wa kweli. Akawaambia kwamba muje tuweze kuomba Mungu wa kweli na ajidhihirishe, aweze kushusha moto. Niwaze mnajua habari hizo, na ishara iliyofanyika ni kwamba Mungu wa Eliya alishusha moto toka mbinguni. Na hapo hapo yote yaliyofanyika, Biblia inatuambia kwamba watu wote waliyaona. Twende kwa kitabu cha Mathayo sura 7 tuone namna gani wanatuelezea kuhusu ishara. Maana watu wa dunia hii wamefuata tu mambo ya ishara, hawajui tena ni nini ambacho wanaweza kufanya. Kitabu cha Mathayo sura 7 aya yake ya 21, hapa nazungumza na kusema, si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Chini anaandika nasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo? Halafu nitawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu. Biblia inatuambia kwamba kuna watu wanaofanya ishara lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Na ishara hizi wanazozifanya, Biblia inasema kwamba watafika muda fulani watakuja kumulilia Mungu na kusema, Bwana, tulitoa pepo chafu kwa jina lako, na Mungu atawaambia, ondokeni, sikuwajua. Kwa nini atawaambia? Ni kwa sababu walidanganya ulimwengu wa sasa kwa ishara zao. Wanadanganya watu kupitia ishara, lakini Biblia inatuambia kwamba ishara si Ukristo. Ishara, hata mapepo hufanya ishara. Twende 24 kitabu hicho cha Mathayo. Kuna maneno pale ambayo anaweza kutuhimiza. Anasema hivi, 24 kitabu cha Mathayo anasema, kwa sababu makristo ya uongo watasimama na manabii ya uongo watasimama, nao wataonyesha alama kubwa na maajabu, wapate kudanganya, kama ikiwezekana hata wachaguliwa. Katika siku za mwisho, Biblia inatuambia kwamba kutaonekana manabii wa uongo, kutaonekana watumishi wa uongo, kutaonekana wakristo wa uongo. Watakuja wakifanya ishara, watakuja wakitabiri uongo. Leo mshangao mkubwa ni watu wanafika kusema, njoo ulete pesa kiasi fulani nikutabirie. Biblia hairuhusu mambo yale. Hayo ni machafuko mbele ya Mungu. Hayo ni machafuko kwa watu wa Mungu. Hayo ni machafuko kwa wale wasioamini. Na Biblia inatuambia kwamba ishara ni njema kwa wale wasioamini. Manabii wa uongo wanapotokea, acha nikwambie kwamba hakuna kingine cha kufanya. Ndugu yangu, wewe unayefanya ishara kwa wakati wa mwisho, Biblia inatuambia tuwaaminishe watu kwa neno, sio kwa ishara. Kitabu cha Yohane kinasema maneno yale. Kitabu cha Yohane sura 10 yake mstari wake wa 44. Tuone pale kuna maneno gani ambayo yanasemeka. Kitabu cha Yohane sura 10 mstari wake ni wa 41, anasema, watu wengi wakamkwendea wakisema, Yohane hakufanya hata alama moja, lakini maneno yote Yohane aliyosema katika habari za mtu huyu yalikuwa kweli, na wengi walimwamini kule. Amina. Biblia inatuambia kwamba huyu Yohane wakati alikuja akihubiri watu, yeye alikuja akiambia watu, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na watu waliamini kupitia neno, si ishara. Ukisoma hakuna ishara ambayo Yohane aliweza kufanya. Hakuna maajabu ambayo Yohane aliweza kufanya. Lakini sasa mapasta wa leo, mabishope wa leo wanadhani kwamba kuaminisha watu kupitia ishara ndipo watu wataamini. Lakini Biblia inatuambia kwamba kumwamini Yesu ni kupitia neno tu. Kuamini Mungu ni kupitia neno tu.
Acha nikwambie kwamba tukisoma katika kitabu cha Kutoka tuone ni wanani wanaoaminisha watu kupitia ishara. Unabii wa uongo umetawala hata ndani ya kanisa. Kitabu hicho ni cha Kutoka sura 7 aya yake ya 14. Twende Kutoka 7 twende pale tuone kuna maneno ambayo yanasema nini. Kitabu cha Kutoka sura 7 mstari wake wa 11. 11 kuna maneno yanayosema, halafu Farao akaita waakili na wafumu wao vile vile wachawi wa Misri, wakafanya hivi kwa uchawi wao, maana wakatupa chini kila mtu fimbo yake, zikageuka kuwa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Amina. Acha nikwambie kwamba wafumu ndio wanaoaminisha watu kupitia ishara, ndio wanaokuja wanasema nyota yako imeibwa. Sasa leo inaleta huzuni kuona hata ndani ya kanisa unakuta mtu anaanza anaruka akiyama kama ndege, na hapo anaanza sema nyota yako imeibwa. Acha nikwambie, hayo sio unabii kutoka kwa Mungu, ila mambo yale ni mambo ambayo yanapotosha tu wateule wa Mungu. Usiamini Yesu sababu umeweza kuona ishara, hapana. Lakini kufanya ishara ni mambo ya wafumu. Kufanya ishara bana, Biblia inasema kwamba ndiyo alama zitakazotembea na Wakristo ni kwa sababu wataomba kwa jina la Yesu na wagonjwa watapona. Lakini hiyo sio miujiza tu. Ukitaka watu waamini neno la Mungu ni kuwahubiri habari njema, na watakaposikia habari njema nikwambie kwamba wataliamini jina lake na watabatizwa katika jina lake. Acha tukimbie kwa kumaliza katika kitabu cha Mathayo 21 aya yake ya 11. 21:11 hapa nazungumza na kusema, makutano wakasema, huyu ni nabii Yesu toka Nazareti ya Galilaya. Kwa nini walisema Yesu ni nabii wakati Yesu aliingia Yerusalema? Kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 17 anasema, na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini, kwa jina langu watatokeza pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, kama wakikunywa kitu cha kukufa hakitawazuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amina. Acha niwaambie, hizi ndizo alama zinazotembea na waamini, ni kwamba wale wanaoamini jina la Yesu Kristo, wale wanaoamini kwamba Yesu ndiye Mungu, Biblia inatuambia kwamba watafanya alama, na alama watakazozifanya ni kwamba watawaombea watu kwa jina la Yesu na watapona. Lakini sio kufanya ishara ambazo haziandikiwe ndani ya Biblia. Acha tumalizie, sababu tunaona kama kila mtu anaweza kufanya ishara kama akiwa ni Mkristo. Hiyo ndio ambayo tujue. Si kusema kwamba pastor ndiye ambaye anaweza kufanya ishara tu, ama ni bishop, ama ni nabii. Hapana, ukiwa Mkristo unaweza kufanya ishara. Twende kitabu hicho cha Waefeso sura 4. Kitabu cha Waefeso tuone Paulo alizungumza maneno gani kwa barua yake aliyoandikia Waefeso sura 4. Sura 4 mstari wake wa 14. Hapa anasema anazungumza na kusema, hata tusiwe tena watoto, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa kwa kila upepo wa elimu na hila ya watu, kwa ujanja na kwa udanganyifu mbaya. Kumbe watu wa leo, unakuta leo mtu anakimbia huku, huyu anaombea wagonjwa wanapona, huyu anatenda maishara. Biblia inasema tusiwe tena watoto, ila tuwe watu wa kujua haki ya Mungu. Biblia inasema, lakini tukisema kweli katika mapendo, tupate kukua katika maneno yote ndani yake aliye kichwa, ndiye Kristo. Tuwe wa Kristo, na utakapokuwa Mkristo unaachana na dhambi sawasawa jinsi tulivyowaambia. Ukiachana tu na dhambi unakuwa Mkristo, waweza kufanya ishara. Ukiachana na dhambi unakuwa Mkristo, kila yote unayofanya itaweza kutendeka. Tunamalizia kwa kitabu cha Luka 10:17.
Hapa nazungumza maneno yafuatayo: wale 70 wakarudi tena kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Sikiliza. Akawaambia, naliona shetani akianguka kama umeme toka mbinguni. Tazameni, nimewapa ninyi mamlaka kukanyanga nyoka na nge na uwezo wote wa yule adui, wala hapana kitu cha kuwazuru ninyi kabisa. Lakini msifurahi kwa sababu hii ya kuwa pepo wachafu wanawatii ninyi, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika mbingu. Amina. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji ambaye umetufuata kwa fundisho letu ambalo linatuambia kuhusu kufanya ishara, acha nikwambie kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Walirudi, walikuwa ni 70 ama 70. Walipofika kwa Yesu wakamwambia hata pepo wachafu wanawatii. Yesu akawaambia, msifurahi sababu mnatosha pepo. Usifurahie mtu sababu anakuombea unapona. Mtu asikudanganye kwa sababu ameitwa mchungaji wa kanisa, kwa sababu ameitwa mhubiri wa kanisa, kwa sababu amekuwa nabii. Ila Biblia inasema tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ni kwako ndugu yangu, dada yangu, wewe ambaye unaweza kuwa unamuomba Mungu, lakini ama unafanya ishara ama umefanyiziwa ishara fulani. Biblia inatuambia ni kwako uje utii, utubu na ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, na hapo utaweza kupata usamehe wa dhambi. Na baada ya kusamehewa dhambi, na wewe utakuwa na fursa ya kuombea wagonjwa, watapona. Utakuwa na fursa ya kutenda miujiza. Lakini tusidanganywe na maishara ya siku hizi za mwisho. Na hapo tunawatakia Mungu awabariki. Ukiwa na swali unaweza kutuswali, sababu namba zetu ziko hapo chini, unaweza kuziona na kutuswali. Niliwaambia tena kwamba mimi ni mhubiri wa habari njema wa kanisa la Yesu Kristo mjini Goma. Mungu awabariki. Tutaomba. Asante Bwana na Mungu wetu mwema. Asante sababu umeweza kutupa nguvu ya kuhubiri neno lako, uwafundishe watu sawa sawa na mapenzi yako. Ni kwa jina lako tukufu Mungu wetu. Amina.